Hi guys, this is Two Ways 254, your preferred online taxi driver. And today we're going to talk about issues that affect the driver, both the drivers and the passenger, the people who carry us. And mostly there are so much misconception I've been doing about what other people think about Uber drivers and all the passengers think about the drivers and all that. So today I'm going to do a different I'm going to continue with the same, but something different, and I'm going to go straight to it. So if you haven't watched my previous videos, you can go watch the previous videos. Anything you want to learn about Uber and Uber drivers every day, every time. So today we're going to talk about pickup and drop-offs, and how people request, and when they request, inafanyikanga aje, and is like the process and everything. So so when you request a cab, when you put you as a passenger, when you request a cab, you expect a driver akuje mali wewe huko mali umeweka pin, especially mali umeweka pin. So pale umeweka pin, hapo ndio driver atakuja, na pale utaweka pin na ku drop off, hapo ndio ataku drop off. So most of the time kuna kuanga na kuna hizo vitu mbili, pick up na drop off, alafu kuna unaweza add destination. Elewa destination, there are two different ways unaweza add destination as a passenger. Na sometimes unapatanga driver wakubalingi. Naona kuna hizo issues zenye driver anakubali, kuna zingine hazikubali. So go today tunaongelea about pick up and drop off, and I'm going to summarize it into three different levels, three different points, and one is from the driver side, from the passenger side, and from the app side. So first thing ni wewe kama passenger, kuna kuanga na kitu una request cab, na ukirequest cab una expect cab ikuje pale huko. Na kama umeweka the wrong pickup place, utapoteza driver. Na sometimes kuna kuanga na yo place unye huko ayuko kwa pin, ama yuko pale ayuko place, Google inaweza kulocate vizuri. So kuna kuanga na yo problem ya wewe kupikiwa place unafaa upikiwe na Google Brainer ina summarize. So kuna kuanga na hizo ma difficult. In those circumstances, wewe kama wewe ni umekuwa ukitumia Bolt for some time, na umeona hiyo issue na recurring, for example una request alafu mtu anapo driver anapotea. It's your mandate kwewe kumpigia simu mwambie ni aje hiyo Google map yenye nimeweka hapo, ama hiyo pin pale nimeweka unipick is not correct. Come pali fulani na fulani utaona 1, 2, 3, alafu hapo utanichukua. Elewa? Alafu tena kuna hiyo issue tena ya drop off. Unaona hiyo drop, una drop off, ajeka bado pin, the right pin palipo kudropiwa off. So unapata driver anaenda like 5-4 kilometers ku drop mtu, na yeye pale alikuwa ameweka pin is totally different from where alikuwa ameweka drop off yake. Unaona? Alafu anataka, ana expect umpeleke hivyo for free. Unaelewa? Kwa sababu unajua gari hata ukienda 1 kilometer bado gari itakunywa mafuta, unaelewa? Na sio hiyo mafuta ita affect na bei itakuwa the same. So most of the time bei itakuwa the same, haita change. Na unapatanga saa unapata mnaanza kuzushiana na driver, kwa sababu ujampe correct pale anafaa kukudrop ama pale anafaa kupick. Inaletanga hizo issues. To avoid all these issues, ni wewe mwenyewe kujua Google map yako iko sawa ama yuko place huko kuna the right pin itamleta baka pali the right place kukupick, ama kama itakuleta place the right, make your effort now to call the driver and to explain to him mali nimeweka, see place nini, see place ayuko kwa pin ama yuko kwa Google. So fanya hivi, just follow 1, 2, 3. Ukifika mali fulani utaona barabara 1, 2, 3, ama utaona nyumba inakaa hivi, then follow hiyo. So ndio leta msikue na conflict, kwa sababu leta mtakuja kuwa na conflict. Hey, najua umeweka, najua umeendrop place mbali, hapo ndio uliweka ama uli, kama pole unafaa drop hiyo una explain ya driver before niaje. Nilikuwa na I think kama jana kulikuwa na issue fulani,
alikuwa ni kama request same. Nimchukue hapo junction, si junction, hapo corner, Dagwet corner, alafu amesema showground, nimpeleke showground, unaelewa? So mimi I know showground ni wapi, no. So vile unachukua unampeleka showground, anakuambia si showground. Anakuambia ni huko hiyo barabara ya nyuma ya showground, yenye inaenda wapi Kibera. Baada ya kuambia anaenda Kibera, anakuambia ni showground. So unajua mimi akili yangu ina ring showground. I know where showground. Anakuambia ni nyuma ya showground. Nyuma ya showground ni Kibera. So you are like, no, si Kibera, huko ni showground, nyuma ya showground. So you have those, mnavrutana sana sababu anakuambia I will not pay you kama mtanipeleka au unanipeleka place naenda. I'm like, unaona kuna hizo a lot of com. Na from the first day angesema tu mimi naenda Kibera, hiyo side ya show, unaelewa? Kwa akili yangu ingetela, kwa sababu pia tuna consider kitu kinaitwa safety. Kama driver tuna consider safety, unaelewa? Safety is one of number one priority kwa this business. Kwa places zingine ni ngori. Semi ati places, kuna places zingine ni, you know, hata nyinyi wengine mnajua, kwenda places zingine ni red flags ya wizi na a lot of carjacking na everything. So we try our best to prevent that. Na pia sometimes ukienda huko aujui unaweza toka aje. Naelewa. So that's why sometimes unausikia driver anakuuza unaenda wapi. Naelewa. Unamwambia showground. Ukifika kwa showground anakuambia hapana, si showground, ni nyuma. So you will find kutakuwa na hizo conflict. Na si kupenda kwetu. Naona ni job yetu. So kuna hizo hiyo issue. Na please if you are requesting, please, and you know you're not going to the pin, to the drop off exactly at the drop off location, please explain. We are all humans and mtu anaweza understand, lakini ukimdanganya alafu akufikisha destination useme ati ni mbaya hautamlipa, is not fair pia, kwa sababu ametumia mafuta kukutoa kutoa kufikisha pale amekufikisha actually. Hata hivyo, naona. And another thing, kuna Google pia inafaa iupdate, ama apps inafaa ziupdate specific roads zenye zina new roads zina come up new, sababu sometimes inakutupanga hata kwa msitu, inakuambia hapo hiyo barabara ni shortcut ya kuenda pale hiyo mtu wako, but unapata ni block, kumbe unafaa uzunguke a whole 2 km na hapo inakuambia 200 meters, unaona? So pia wewe kama passenger unafaa uambie mtu hapo hakuna Google inasomanga hapo kuna shortcut, lakini in real sense ni 2 kilometers unafaa nini uzunguke. So kuna hizo issue pia unafaa tuongee ama tu discuss, upigie customer ama upigie driver, ndio msolve issues before mwanze, ndio ajue kama ata cancel ama wewe uta cancel side yako. Kama hawezi kuja uta cancel, kama hawezi kuja ata cancel. Those issues. So hiyo ndio for today. Pick up and drop off locations na Google ya update hizo vitu. So this is 2 Wheels 254, your preferred online taxi driver. So watch the next episode and don't forget to hit that subscribe button and see you in the next video.